yarudia naendelea. Maana ukisema nimerudia na kwa kama unaulizia. Mimi yarudia naendelea kunywa pombe. Kwa sababu mimi niliacha kwa ajili yako mama. Wewe ndio unasababisha na pombe. Ndio unasababisha mimi niache. Nisiwe mrefu. Unasababisha mimi nisimi. Wewe ndio unakuja kunivunjia heshima yangu. Wewe ni ukweli. Sile. Ila unajua wewe haujengi unabomoa. Yaani haujengi unabomoa. Yaani badala ya wewe unatakiwa ukae na baba vizuri. Sasa hivi ndio muda kukaa na baba vizuri. Umwambie ukae akushauri. Wewe tena unaendelea kunywa pombe. Hata mimi nitakuchukia. Nakwambia kabisa hata mimi nitakuchukia. Nitakuchukia. Mama nisikize na nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupendeza wewe mwanamke ambaye mchumba wangu. Jua kabisa baadaye unakuja kuwa mume wangu. Unajua wewe unadharau sana. Mimi nadharau. Mimi ningekuwa na dharau ningekupenda. Ningekupenda sana. Mimi ningekupenda sana. Ungenipenda ungeendelea kunidhalilisha hapa kijijini. Uone kama unanidhalilisha. Wewe umeanza kunywa pombe, yani tabia uliyokuwa umeiacha umeenda kuirudia. Yani sasa hivi umekuwa mlevi. Sasa tabu. Ya tabu. Sasa sikia nikwambie. Hapa nyumbani kwetu ukija njoo na akili timamu. Ukija umelewa. Kaa huko huko. Ninachokitaka hapa sasa hivi baba asija akakukuta. Naomba uondoke. Mama, nimesema naomba uondoke. Nimesema naomba uondoke. Ukija hapa njoo mzima na akili zako timamu. Sio uje na pombe zako. Naomba uondoke. Nimesema naomba utoke. Nimuite baba. Sitaki. Nikamwite baba, si ndio? Sasa kumbe unaogopa. Ah, nenda. Toka. Nenda, ondoka. Sikutaki. Sitaki. Ah, wewe uondoke. Naomba uende. Yes. Naomba uende. Naenda. Ila. Kola kuna mwanae. Sikiliza. Nakupenda Zani mimi kwa kweli kila ninapotazama naona mambo magumu mbele yangu. Sasa sielewi nafanyaje mpaka sasa hivi. Najua shemeji anapata sana taabu. Mpaka namuonea huruma. Baba mwenyewe yule. Ataelewa kweli? Ataelewa tu dada. Sawa. Lakini mimi ni napitia wakati mgumu sana. Nasielewi hata nifanyeje. Naumia. Lakini babangu anashindwa kunielewa mimi hata kidogo. Sijui. Najua yule sio muelewa. Lakini kwa hili atakuelewa tu. Wewe mfuate taratibu, ongea naye atakuelewa tu. Sawa ndugu wangu, hamna shida. Ila baba yetu sisi ni babangu lakini namuogopa kabisa. Yaani baba amekuwa ni mkali, hataki kuelewa. Yaani kila ninachokisema mimi baba anamwona sijui basi. Lakini usijali, mimi nitajaribu kuongea naye, hamna shida. Huenda atanielewa. Sawa, na mimi naamini ataelewa. Kutokana na sisi wanaume, yani kwa jambo lilo kukuta ni zito sana sana. Kutokana mtu ulishamzoea, ushakaa naye sawa, mnaelewana kwa jambo hili na hili, leo ina maana akwambie kwamba wewe urudi mjini uende ukaishi peke yako, wewe muache, ina maana hata kule unaweza nikupenda ukakaani una au na furaha. Sasa mimi kama hivyo bwana nimefukuzwa, lakini kama nimefukuzwa wewe ndugu zangu, wewe ndo kila kitu.
Nashukuru kwa kunikaribisha hapa, nashukuru lakini tushikamane hata kwa mambo mengine yote bwana. Haya yote mimi niliyajua tu. Ipo siku moja tu atakuja atakufukuza pale. Yule mzee kwanza kwenye familia yake anavulinda watoto wake, anavuishi na wale watoto wake yeye mwenyewe. Kwanza msimamo wao kwa ponao ni mgumu. Asa wewe unje anakuona kwa unazunguka mazingira haya lazima tu ile swala lijue itakuwaje kwa hivyo. Basi sawa bwana, mimi ndio hivyo bwana, ile mkuta ndio hayo changamoto ndio hizo za maisha. Nashukuru sana kwa kunipokea. Kunitunuku kuni, kunifanya kama ndugu yako. Ndio hivyo. Maisha kusaidiana. Sina cha kukulipa kiukweli. Ila nikwambie tu Mungu atakujalia. Mimi kwa kwa ipasi wewe unilipe. Mimi natoka hapa nakuja mjini kwa ajili yako wewe. Najua wewe nikifika mjini nafikia kwako wewe. Tena uje kwetu afu unilipe. Hiyo haiwezekani. Yaani haiwezekani hata kidogo. Na mimi wala sijategemea kwenye maisha yangu. Wewe utakuja kufanya jambo mimi unilipe. Mimi sijafikiria hivyo. Basi poa. Hiyo haina shida mwanangu. Mimi nitazungumza nao. Yaani nitazungumza na Mariamu, nitazungumza yule mzee pia, nitamkusanyia wazee wenzie. Safi. Hii jambo hii itanyoka tu. Mimi ninavyoamini. Hii jambo tanyoka, kutoka hapa anje natakewa utoke na kweo, naenda Dar es Salaam ya mambo ya maisha. Lakini mpango wa kwamba ukae peke yako kwa sasa hilo gumu sana. Mimi binafsi kwangu naliona gumu sana. Sifu kwema. Kwema vipi? Mbona kwa miguu? Pikipiki imeacha hapa? Imeacha. Fupi mguuni wako. Pikipiki imetrafu kidogo. Na pancha after na injini inasumbua. Ndio maana nimeacha gereji hapo. Na wiki sasa. Pole. Shapo. Mbona mpo faster hivi? Mnaelekea wapi? Mguuni wako. Bila shaka. Na tumekuja huku kwa sababu ya mshtuko ambao tuliopata kwa ndugu yetu. Haina shida. Kama mguni wangu, basi tuendeni tukaongelee nyumbani, maana aliyopo hapa ni makubwa. Ya bwana, mbona unatupa pressure? Tudokozee hata kidogo. Ni kweli. Lakini kiukweli, shemeji, sasa hivi kaka yenu kawa mtu wa bangi, mnywa pombe, yani kiukweli haeleweki. Yani haeleweki kabisa. Mimi nahisi labda ni kutokana na ile stress ya babangu kumkataa. Na ndio maana labda anakuwa hivyo. Mimi shemeji nilimwacha vizuri. Na akadai kuwa baada ya siku kadhaa atafika Dar es Salaam. Na kitu gani ambacho kimeingiliana kati mpaka unasema kuwa anatumia vitu kama hivyo? Yaani kiukweli mimi nashindwa hata kuelewa kwa sababu sasa hivi kawa kama kachanganyikiwa. Yaani yale ukimuona wewe mwenyewe utabaki unashangaa. Na mimi siwezi kugombana na babangu kisa yeye kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi yeye ndiye aliyeharibu. Mimi yeye ndiye aliyekosea. Kwa mimi siwezi kugombana na babangu nimfuate yeye afu yeye pia tabia ndizo kwa nimemtoa karudi kule kule shemeji yangu. Nashindwa hata nifanyeje. Yeye ukimuuliza anadai ananisubiri mimi. Sasa mimi atanisubiri mpaka lini na mimi babangu mpaka alizie ndo anatakuja. Shemeji labda nikate kauli sababu mpaka umeona mguu kukwenda. Sababu ya huyo mtu. Yaani dada yake ananisumbua sana. Ndio maana nimeamua kuja naye ili nadi tu ahakikishe kwa kake kwa same flat. Sasa kama uko naye, yeye anakaa wapi? Yaani kiukweli mimi hata nashindwa niwaeleze vipi. Jamani, mimi niliomba twendeni nyumbani mtajionea wenyewe. Maana hapa mimi nikiongea sana. Twendeni nyumbani mtajionea wenyewe, inabidi nirudi niongozane na nyinyi. Sasa shida shemeji. Haya poa. Twendeni. Acha. Yaani inavyoonekana kabisa. Wewe sio mzaa kijijini. Sababu nikiangalia kasura kako
kanafanana kama wale warembo kwenye video queen. Yani unaonekana kabisa ni mgeni hapa. Umetokea wapi? Mungu nasema mgeni. Wewe sio mgeni? Eh. Unaelekea wapi? Mimi naelekea hapo dukani. Dukani? Mm. Unajua? Nimekusimamisha hapa hii channel. Nikupe ukweli. Mimi bana penda, nataka uwe mke wangu. Ha? Wewe si mke wangu? Nani? Wewe si mke wako Bahati? Ah, wewe. Ndio yake Mariam. Wewe Bahati kumbe? Ndio. Ah, Bahati mimi nakujua bwana. Nilikutania tu. Najua kabisa shemeji yangu. Nilikuangalia upepo wako upoje wa kisurusuri. Au upepo wa jini Mahabbat. Unaenda? Mimi naenda hapo dukani. Dukani? Mm. Usema kama nakutana. Sawa. Sawa shemeji. Ah, nenda. Dada, unajua sasa hivi shemeji kachanganyikiwa tena sana. Yaani mpaka mimi leo amenitongoza. Unajua nimeshangaa. Unasemaje? Yaani sijaamini. Tena yupo huyu ameelewa. Tena kaelewa huko ana chupa za pombe huko na huko. Nitafanyaje sasa mimi mdogo wangu? Na ndio mambo yameshatokea. Unajua tabia hiyo kwa alikuwa nayo tangu mwanzo. Lakini baada ya kuanza kuishi naye, hii tabia akawa ameiacha. Lakini sasa hivi nahisi anairudia kwa sababu ya matatizo aliyokuwepo. Kama unavyojua baba hamtaki na hataki mimi niende nikaishi naye. Mimi nahisi ni kuchanganyikiwa tu. Na amechanganyikiwa kwa kweli mpaka anafikia tu kukutongoza mpaka wewe mdogo wangu. Kweli kuna ulazima mimi kwenda kuongea na baba. Kwa sababu nakuelekea nitampoteza mwanaume ninayempenda na kumhitaji kwenye maisha yangu. Sawa. Mimi acha nikaongea na baba na hisi mambo yatakaa sawa. Sawa dada. Mimi nakuombea unavyoenda kuongea na baba. Basi akubali. Basi sawa. Huyu wa maji baada ya jarudi tu tutafanyaje sasa? Turudi bila maji? Sasa tutafanyaje dada? Twende tutarudi baadaye basi. Baba. Kama mimi unavyoniona. Mguu wako. Mimi nimekuja kwa ajili ya kakaangu. Naomba tu msamehe kakaangu. Ndugu yako mimi nishamsamehe tu kabisa. Kama ningekuwa na hasira siku ile ningekufukuza. Nishamsamehe. Lakini ndugu yako kwa mwanangu mtihani. Hujamsamehe bado. Ngoja mlusi mwanako leo na ndugu yangu. Sawa kabisa, lakini mama, kama ungejua kitendo alivyomfanyia ndugu yako, kwa kweli wala usingezungumza. Vitendo gani hivyo? Basi ndugu yako, mimi nimekanyaga kwa mguu kutoka ndani, baada kufika njiani na jamaa anakuja kwenye mwendo pale akisimamisha, baada kusimamisha bwana akaingia mzee ushindi gani? Akamwambia mimi bali mimi naomba usafiri na Kimangi. Kwenda Kimangi sababu ya shilingi ngapi? Akamwambia mimi sina hata shilingi. Basi akaanza kukunja uso. Wewe unaomba kwani hapa unaomba kuna kitu cha bure sasa hivi? Sasa maswala mengi akakunja uso. Sasa akaondoka sema mimi niondoka. Kwenda nyumbani mkutano kwa mwanangu. Kwa kweli nimesikitika sana.
Na leo tena umekuja wewe kuomba mimi yule hatu chukua katu katu madaraka. Simtaki kabisa kabisa. Kwa hiyo baba, kaka yangu kukukatalia lift ndio chanzo cha kumnyima mwanao sio na ndugu yangu? Sawa kabisa, hili lift kama angekuwa ni mtu ambaye kwa msalabu kwamba pikipiki yangu imeharibika, kwa hiyo baba sintokuchukua, nafikiri ni ridhaa kubwa sana. Lakini kaniambia anipe pesa, na baada pesa ndio akanifokea tena kwa chuki kabisa, kwa kunja uso kabisa akaondoka. Kwa hiyo mamangu, hayo mimi hayatawezekana kwa mwanangu. Lakini paka hapo kashajifunza. Basi kama kajifunza, basi nitapomnyima ndio atajifunza zaidi, hata kwa mtu mwingine hatofanya. Katu katu madaraka kwa mwanangu. Lakini baba, sijui kwamba labda namnyima mwanao haki. Mama, mimi nafikiria kati ya wewe tena ugomvi wa mtu usije kabla wewe. Na kuomba toka sasa hivi uondoke. Sio hivyo baba yangu. Mimi hapa nimekuja kwa nia nzuri tu. Toka nilipokuja hapa nimfanyia baba? Hapana. Nimesamehe ndugu yangu, sikuja msamehe. Niko ikataa mwanangu tu, sitaki aoe. Kwa sababu yule itakai, ishi vipi? Ondoka, ondoka, nukabia, ondoka. Tena shika, ushika, kakashika. Haya baba angu. Haa, ondoka. Niamini kuwa umerudia tena hivi vinywaji. Nimeshanunulia pombe masiwasiwani. Dawa hela ni ya kwangu, nataka mchukue ya kurudi zangu nyingine. Amtosheki silimu. Hebu niangalie mimi nani, niangalie mimi ndugu yako. Niangalie mimi mdogo wako kaka. Nimekuja kuchukua pembe mjini. Nasema niache niende mbele. Nasaka simu. Sasa angalia, tangia usiku wote nalala hapa, umekesha hapa ndugu yangu. Twende tuondoke, twende mjini, nimekuja kukuchukua. Kama mjini ndio nini, ninabaki hapo, siondoki mpaka nikutane na baba. Sasa Mariamu anakutaka ndugu yangu, angekutaka ungelala hapa kweli? Ananipenda vizuri tu. Naongea dada, tutafanya hapa sasa tunaona. Maana kwa hii sio sawa. Sababu hii sasa kwa Eva kamina choka. Ujue mimi ndugu yangu sikutegemea kwa nitamkuta kwenye hali hii. Sasa ndo umeshamkuta, utafanyaje sasa? Na ulikuwa unamhitaji ndo huyo hapo. Wacha kufanya turudi kule tulipotoka. Yaani tukamrudia. Yaani yule mwanamke, sija namtakia nini ndugu yangu jamani? Wewe twende, tukamrudia, mwache wanda hapo hapo apumzike. Kunambia kaka yetu hali tuliyomkuta ndo vile. Utuelewi vipi? Sisi ndio hatukuelewi wewe. Wewe kaka ndio kumweka katika hali ile. Mimi nimemfanya nini kaka yenu? Shem, mimi nimemfanya nini lakini? Mbona hebu fungukeni basi mniambie ni kitu gani kimetokea. Wewe ndio ufunguke. Kwa nini kaka yetu umemweka katika hali ile?
Unazeti nukuu kumteketeza ndugu yetu. Shemeji, hali nilo mkuta blazi, siku tegemea kama nitamkuta vile. Na siku tegemea kama ningekuja hapa, uonge nambia maneno kama yale. Kumbe, yani unaongea maneno tofauti tofauti. Mkuta kaleo, hata hajitambui. Eh? Bele ya watu wanamshangaa. Kwa nini shemeji? Shemeji, hivi mnajua mimi mnaniacha njia panda. Nye mmekuja hapa, mnafikia tu kunilaumu tu. Hebu niambieni kwamba kuna kitu gani kimetokea. Fungukeni mniambie kwamba ni nini kimetokea. Tumekuacha njia panda, uende ndio wetu acha njia panda. Yule pale sasa ninachokuambia. Yule pale akifa, usimzike, mpike ule nyama. Umenielewa mjinga wewe? Sisi. Na shika dabu yako mimi sio wifi yako. Na akifa, utamla nyama. Utajua sehemu ya kumpeleka. Lakini mngekuja basi mngekuja. Nenda kumalizia. Sikiliza. Kama nimekuja naye mzima nahitaji kurudi naye mzima. Sitaki mengine zaidi hapo. Baba mimi nimekuja mwanao. Mhm. Baba mimi ni mwanao. Najua huwezi kuniacha niteseke. Mbona unaniambia vipi? Baba mume anateseka. Wacha na nini? Baba mimi nimehangaika baba. Hangaika nini nasema? Baba. Mimi mwanao nimekuletea. Mimi nampenda mimi. Ndio chaguo langu mimi baba. Lakini na baba mtaki. Tegemea baba. Baba nitakuwa mtu wa nani baba? Hivi unakuja tena unaniweka baada ya kushumba hili. Sasa mapenzi yenu ya kwako mimi yananihusu nini? Mapenzi yako wewe mwenyewe mimi kwangu mwanangu yananihusu nini? Lakini baba tambua wewe ni mzazi. Mimi mzazi kweli? Unatakiwa unionee huruma mwanao. Baba usiseme hivyo. Baba sasa mimi nifanyeje? Baba tambua wewe ndio mwanaume ninayempenda mimi mwanao. Nafahamu. Huko tayari mimi baba mwanao niteketee kwa ajili ya mapenzi. Wewe mama ufahamu mamako pia anataka kumuacha kwa ajili ya wewe. Sababu wewe unapenda kitu mimi napenda kama kitu cha dharau mimi. Lakini baba, wewe pia ni mzazi. Wewe pia baba mapenzi unajua. Baba yule ndio mwanaume ninayempenda mimi na ndio mwanaume ambaye niko tayari kuishi naye. Sipo tayari kuishi na mwanaume yote yule zaidi yake. Sasa baba utakaponikatalia mimi nitaenda kuishi na nani? Sipo tayari kuishi na mwanaume mwingine zaidi yake yule. Sasa naomba babangu, naomba msamehe. Mwanangu. Basi mwanangu mimi nitakusamehe. Hapa nilipo nitasikusamehe kwa sababu mama wewe mwenyewe ndipo ulipopenda. Roho yangu itarudisha nyuma kwa ajili yako wewe. Asante baba. Mimi nashukuru sana. Sina kingine cha kuongea kama umelizia. Mimi nashukuru baba. Nashukuru mwanangu kwa sababu kama wewe mwenyewe mwanangu ndivyo ulipopenda. Sasa ndapokataa moja kwa moja, je nitakuonea wapi mwanangu? Asante sana baba. Mbona baba mtoto wetu anateseka kwa ajili yao? Mtoto wetu amekuwa kwenye vilabu baba. Amekuwa kuhangaika mtaani baba kwa ajili yangu mimi. Baba nitampata nani? Nitampata wapi mwanaume atakayenipenda kama yeye na kunisamini? Mtoto wetu anateseka baba. Sasa mwanangu, usirie. Basi tena mimi nakuhesha, lakini mabadiliko yangu ni hayo, maana mnakemei. Kesho asema baba nikalazimisha, kama umependa mwenyewe kwa kulia ndipo nibadilike, basi na mimi nitakushana. Bwana ndugu yangu. Tafadhali kwanza unawahi kuja. Hapa alikuja mchumba wako hapa. Ila alipokuja alikuwa na hali yake. Yaani mkimuonekano tuonekana hali yake ilikuwa sio. Mtu anakani kama analialia hivi. Nikamuuliza tatizo nini. Akasema mimi nimekuja ila ujio wangu nilichokifuata hapa kama rafiki yako yupo. Niishi kwa mtambo na rafiki yake. Anambiaje? Basi akija
mwambie anaitwa nyumbani na baba. Kashangaa kwanza, ina maana yule mzee na wewe mlivyokosana leo mfika stage anakuita yeye mwenyewe. Nikaona labda kuna jambo zuri. Kwa hiyo ndugu yangu hapo hamna cha kupoteza muda wala nini. Kwa hiyo muhimu hapo fanya inavyowezekana. Sawa. Ukutane na yule mzee. Yaani mamu ndo amekuja hapa. Sasa anoniita mimi ni mamu au mzee wake? Mzee wake ndo anakuita. Sasa siara kwa hiyo. Unakwambia kweli? Mzee ananiita mimi hivyo. Kwa maana hata mimi nikashangaa mzee leo umekuaje? Subiri. Sasa ndugu yangu hata hivi. Sasa ukwenda kufanyaje? Sasa kati nimeitwa ukweli. Wewe ukweli kipi cha kuchezea? Ulikuwa ukweli. Wanangu, mimi ni mwaiteni kwa wote wa ujumla. Huyu mwenzenu aliniita kwamba kapata mchumba. Sasa mengi tumeyatamka, umekataa, lakini kupenda kwa mtu ni kuzito. Na baada ya kukataa nikaja kuomba, ukweli nimekataa. Sasa leo mimi nasema yule mchumba upangu wake uendelee apewe, kwa sababu mtu mwenye aliyopenda basi. Ninaona wote nimewaita kwa sababu ya hiyo. Mimi kwa nilizaa kwamba kila binadamu anaweza akakosea, lakini sasa leo naona mimi nimsamehe kwamba atatoa barua mchumba wake uendelee. Mama. Sawa baba, nimekuelewa. Kukubali mwanao aolewe na ndugu yangu. Na kama mwanzo alikuwa anakunywa pombe, anavuta bangi, natumaini tabia zote ataziacha. Na kama zile zilikuwa tu ni changamoto nilivyomkataa, sitaki muoe mwanangu, ina maana akawa anarudia hiyo tabia. Sasa hivi najua kwa ataacha na maisha mazuri yataendelea. Sawa sawa mama, kama yeye ameridhika na mimi nimesharidhika, na ndoa yake ipite bila shida. Lakini maana kuwaita nyinyi ni sababu kwamba wote msikie baba karidhika na mchumba huyo alimtaka ndugu yenu. Mimi sitaki mnywaji wa pombe wala bange, ulevi huo siutaki. Na siku ya kuja kuona hayo maneno anayafanya, nihakikishe mimi tena sina imani na huyu dada yako. Mzee, mimi nashukuru. Nashukuru kwanza kwa kunisamehe. Unajua nimekosea sana. Na mzee, mimi nashukuru. Nashukuru kwa kunisamehe. Najua nilikosea sana, na kile nilichokifanya nimejuta na naendelea kujuta katika maisha yangu. Ila nikwambie tu mzee, mimi nimeamua kuacha hii starehe toka kipindi nipo na Mariamu. Mariamu alinishawishi na nikaacha, lakini nilipofika hapa stress zile zilisababisha mimi nirudie zile starehe. Ila sasa nakuahidi sitorudia tena. Nitakaa na mchumba wangu, tutapanga mipango mikubwa, na vile vile kama mahali ndoa tutafanya mipango yote ikiwezekana. Hayo yote yataisha tu. Sawa, mimi nasema kwamba heshima kwa baba na mama, na hata kwa mimi ape, kwamba bila kuwaheshimu nyinyi itakuwa nimetumia makosa. Heshima iwepo kwa amani, na uthamini ndugu wa mke wako, na uthamini ndugu mkeona, athamini ndugu wa mumewe. Maagizo umeyasikia? Wewe mama, kama unakwenda kwa kule ukweni kwako, ipendekeze vizuri sana, tena uwe na imani mzuri zaidi wa kuone wewe ni mtoto wa mtu. Na ukimfanya vizuri mumeo, basi hata kule kwenu atatufanyia sisi mazuri. Nasikia maagizo yangu? Yeah.
na maana ya kuwaita wewe nyinyi wote ni kwa sababu msikie yale ninayohitaji. Sasa babao, mimi nashukuru pia na furahi kwa kuruhusu mimi kurudi kwa mchumba wangu. Na nimefurahi pia. Sina kingine zaidi ya kusema kwamba asante baba. Mimi nimeshukuru kama kweli hayo nayezungumza utayafanya, utayatekeleza, na maana wewe mchumba wako ni yule yule mmoja aliyekuja siku ile tukazungumza nikakataa, lakini leo nimeita familia. Maana ya kuita familia, nawaeleza wote kwa wote kwamba mtu yeyote atakufanya kitendo na mume ambaye kwamba anakunywa pombe, anavuta bange, kwa kweli sitakuwa ni jirani naye, simtaki. Sasa nawaonya wote, ndio maana kawaiteni hivi wengine msiokuwa na matatizo kwangu mimi. Unanisikia?